Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Omega kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mripota wako bora Rochester Andrew mmekamisha update kwa kubonyeza neno loandikwa subscribe, lakini pia zikatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Omega kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo inaendelea kumeke ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzungumzia mingi sana. Hii ni baada ya mrembo Hamisa Mobeto bana kumjibu kwa vitendo bidada Zuchu bana all the way from Wasafi. Hii ni baada ya vitayo bana kuendelea kwa mtandao jamii kuonekana kwamba kama vile wakiwa kimgombania mzee mzima damu bana. Nikumbuke kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Zuchu bana alimjibu Hamisa Mobeto kusema kwamba hataweza kurudiana na Diamond hata iweje, kwa kwamba Diamond huwa arudiagi matapishi aliyotapika. Sasa kitendo hiki bana kilionekana kwamba kama vile kimemkela hivi mwanadada Hamisa Mobeto ambaye kufikia hatua kufanya interview na moja kituo cha pala mbacho Tanzania kuzungumza kumzungumzia mzee mzima Diamond kusema kwamba amekuwa akinizungumzia kusema siwezi kurudiana na Diamond kwa kuzania kwamba mimi namtamani Diamond. Kweli ni kwamba sijawahi kufikiria kurudiana na Diamond hata siku moja, sababu Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wamejawa na roho mbaya, kwa maana kwamba akikusaidia lazima akutangaze kwa mtu wa kijamii. Lakini pia Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao huwa wanapenda sana kusujudiwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamond bana ni mwanaume ambaye hawezi kukupa pesa, kwa maana kwamba ukiwa naye katika mahusiano pesa yako ndio itatumika zaidi kuliko ya kwake. Sasa mwanaume design hiyo mimi ni ngumu sana kuwa naye, na wala sikutamani kurudiana na Diamond kwa mambo kama hayo ambayo yameonekana kwa Diamond, kwa maana kwamba yote kwa yote inaonekana kwamba Diamond anadharau sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kuwa na mwanaume mwenye dharau, lakini pia ni ngumu sana kuwa na mwanaume ambaye mimi nitatumia pesa zangu kumtunza yeye. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Hamisa Mobeto bana kumjibu madada Zuchu, kwa kila ambacho kimeonekana kwamba Zuchu kama vile amekuwa akijipiga kifua sana kuonekana kwamba Hamisa Mobeto hataweza kumrudia mzee mzima Diamond. Sasa mambo alifika mbali zaidi mpaka kuonekana kwamba kama vile Hamisa Mobeto hana uwezo kurudiana na mwana Diamond bwana mkubwa Diamond, mpaka kufikia tu sasa alitaka amdhirishie madada Zuchu kwamba ana uwezo wa kurudiana na Diamond. Ehe, ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Diamond bwana alikuwa na show kwa Ureno, na aliporudi kutoka Ureno alifikia Dubai, na tuliona kulikuwa kuna picha na video clips zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kumuonesha madada Hamisa Mobeto baada ya kusikia Diamond ametoka Ureno kurudi Dubai, alimfuata huko kwa Dubai kuonekana kwamba anataka kumuoneshia Zuchu, kumdhirishia kwamba ana uwezo wa kutoka kimahusiano na Diamond, kwa kwamba anajua kuna nini ambacho Diamond anakipenda kwake. Ndio maana aliondoka kutoka South Africa kwa Johannesburg kumfuata mzee mzima Diamond huko Dubai. Sasa baada ya Zuchu bana kung'atwa sikio na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya Hamisa Mobeto, kuonekana kwamba Hamisa amemfuata Diamond huko Dubai, inabidi naye Zuchu sasa aondoke Tanzania kumfuata mzee mzima Diamond huko Dubai. Na mpaka hivi ninavyozungumza bidada Zuchu bado yuko Dubai na mzee mzima Diamond, kuonekana kwamba kama vile ameenda kumkingia kifua na kumlinda Diamond asijakaja kuchukuliwa na mwanadada Hamisa Mobeto. Baadhi ya watu walizungumza kusema kwamba usio nazungumza kuona kwamba mwanaume usimwekee manani hata siku moja, mwanaume ana uwezo kubadilika dakika moja. Alimtahadharisha Zuchu asiwe mtu wa kujigamba kwa mtu wa jamii. Hamisa Mobeto mtaka Diamond anamweza, na ndio maana aliweza kumfuata huko Dubai. Singekuwa Zuchu kumfuata Diamond Dubai, tungesikia mengine hivi sasa kati ya Diamond na madada Hamisa Mobeto. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa jamii, na hiyo ndio vuta ni kuvuta ambayo imepelekea mpaka kuwa na mizozo mingi sana kwa mtandao wa jamii baina ya mwanadada Zuchu pamoja na mrembo Hamisa Mobeto, ambao wote wawili hapa bana walishawahi kuwa na mahusiano na Diamond. Kwaona kwamba Hamisa Mobeto alishawahi kuwa na Diamond na mwanadada Zuchu mpaka hivi sasa bado yuko na mahusiano na mzee mzima Diamond, kwa hiyo kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwa hiyo imekuwa tu kama vile wivu hivi wakimgombania mzee mzima Diamond. Sasa kwa kitendo ambacho mekionesha siku ya leo mwanadada Hamisa Mobeto mrembo bwana, imeonekana kwamba kama vile nimekuwa jibu hivi kwa mwanadada Zuchu, kuonekana kwamba kama vile amtamani Diamond wala hana mpango na Diamond hata siku moja. Kitu ambacho mekifanya mwanadada Hamisa Mobeto bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana amevujisha picha pamoja na video clips zikimuonesha yuko na mzee mzima Aziz Ki, mchezaji wa Young African, na kudai kwamba hawa ndio wanaume kwa nao bwana huwa wajivungi kwenye matunzo, kwa maana kwamba unapewa pesa yoyote ambayo unaitaka unakuwa enjoy kuliko wewe ambaye umekuwa ukijinganganiza kwa mwanaume ambaye wewe ndio unampa pesa yule mwanaume, kwa maana kwamba mwanaume hakutunzi, kwa maana kwamba umekuwa ukitumia nguvu kubwa sana kuwa katika mahusiano. Na ukweli ni kwamba mimi mahusiano hivyo nilishaacha kitambo sana, ndio maana naendelea kuwa na uzuri wangu ambao huu Mungu amenipa. Na kile ambacho umekuwa ukizungumza kwa mtandao wa jamii kuonekana kwamba sijui nina shape ya kutengeneza, ukweli ni kwamba sijawahi kutengeneza shape tokea nadhaliwa, na wala sikuwahi kufikiria kama nitaweza kutengeneza shape. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Hamisa Mobeto kuonekana kwamba kama vile amerusha jibu hivi kwa madada Zuchu kwa kila ambacho Zuchu alizungumza kusema kwamba yeye kwa Diamond amependewa natural, kwa maana kwamba mwili wake ule ambao hajawahi kutengeneza hata siku moja, kuliko yeye Hamisa Mobeto amekuwa ni mtu ambaye akijitengeneza shape kila mwaka. Kwa hiyo Hamisa anaonekana kwamba amemjibu pia madada Zuchu kudai kwamba hakuwahi kutengeneza
shape na wala hana mpango wa kutengeneza shape, na ndio maana ameamua kuvujisha picha moja na video clip amuone kwamba yuko na mzee mzima Aziz Ki na wanakula laa zao, kwa maana kwamba Aziz Ki ni miongoni mwa wanaume ambao wanamtunza sana bidada Hamisa Mobeto. Kumbuke kwamba huyu Aziz Ki bana, kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mtandao wa jamii, baadhi ya wananzengo bana wakimrushia maneno kwa dada Hamisa Mobeto kusema kwamba amempokonya mdada mwenzie, kwa maana kwamba Aziz Ki alikuwa na mpenzi wake hapa Tanzania, tokeaje Tanzania bana, alianzisha mahusiano na mwanadada muigizaji. Sasa inaonekana kwamba Hamisa Mobeto amempokonya yule muigizaji Aziz Ki, na Hamisa Mobeto alizungumza kusema kwamba yeye bana huwa ajali mwanaume ametoka kwa mwanamke gani. Kitu ambacho yeye anajali ni kwamba mradi mwanaume anamtunza na kumpa pesa ambazo yeye anakuwa akihitaji, basi huwa anampa anachokitaka, wala haangalii ametoka wapi, kwa maana kwamba kama vile alimjibu yule bibi ambaye alikuwa akizungumza kwa mtandao jamii kusema kwamba Aziz Ki ni wake, na kusema kwamba hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja, kwa sababu wanawake ni wengi lakini wanaume wachache, kwa maana kwamba mwanaume mmoja anaruhusiwa kuwa na wanawake zaidi ya wanne. Kwa hiyo yeye huwa ana play part yake. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Hamisa Mobeto kwa jibu la wananzengo ambao amekuwa akimzungumzia kwa mtandao jamii, kuonekana kwamba Aziz Ki ameondoka kwa yule muigizaji kuja kwake. Sasa ni kitu ambacho kiukweli Hamisa Mobeto amekuwa kama ajali hivi, kwa sababu yeye anachoona ni kwamba mradi anasaidiwa, mradi anatunzwa, inatosha. Ndio maana atali mjibu mwanadada Zuchu kudai kwamba hawezi kumrudia Diamond, kwa sababu Diamond sio mwanaume wa kumpa pesa mwanamke, ila Diamond ni mwanaume wa yeye kupewa pesa. Sasa wanaume wa hivyo yeye hawawezi. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Hamisa Mobeto bwana kumjibu mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho kinaonekana kwenye mtandao wa jamii, kwamba Zuchu kama vile amekuwa akimkingia kifua sana mzee mzima Diamond kwa kuisa kwamba anaweza kurudiana na mwanadada Hamisa Mobeto. Kwa hiyo leo hii Hamisa Mobeto amedhihirisha kwamba ni ngumu sana kurudiana na Diamond kwa hayo ambayo ameyataja hapo mpenzi Fadlu wangu wa Bomedia. Nadhani kwamba hiki ambacho nikizungumza bidada Hamisa Mobeto naisa kwamba kinatoka moyoni, na kwa kitendo ambacho nimekionyesha siku ya leo mwanadada Hamisa Mobeto kufundisha video pamoja na picha akiwa na mzee mzima Aziz Ki, nadhani kwamba penzi lake kwa Aziz Ki litadumu kweli, au kama ilivyokuwa kawaida yake huwa anakuwa na wanaume kwa maslahi tu, tutasikia kwamba ameshampiga kibuti mzee mzima Aziz Ki. Hem, drop ya comment hapo chini kama naamini kwamba kuna siku Hamisa Mobeto atarudiana na mzee mzima Diamond kumumbua mwanadada Zuchu. Kidrop ya comment hapo chini na update video. I hope mmeenjoy na tufikia fahamu kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo update nyingine kali ambazo kuna trend baba mbele, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana upata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend baba media kwa wakati. This is the voice of the registered Andrew, the most expensive reporter from Bomedia. Back nasi for more update.